maji yalizidi unga katika bunge la kaunti ya Wajir na ikawa mguu ni ponye. Spika wa bunge hili Ahmed Yakub alisusia kumtaja Abdinur Ahmed kuwa mwanachama wa bodi ya huduma za bunge la kaunti ya Wajir kutoka upande wa wachache na kutoa agizo kwamba mwakilishi huyo asiruhusiwe kuingia kwenye jengo la bunge. Badala yake alimtaja Isa Garore kutoka upande wa walio wengi bungeni kuchukua wadhifa huo. Wafuasi wa mwakilishi huyo waliojawa na ghadhabu walivamia jengo la bunge na kukabiliana na maafisa wa polisi. Watu kadhaa walijeruhiwa kwenye tukio hilo ikiwemo mwanahabari mmoja. Wawakilishi wa wadi wa tatu, Abdinur Ahmed kutoka wadi ya Wagala, Osman Mukhtar wa Arbijahan na Shale Bule wa Dhibohol walikamatwa na kuzuiliwa kwa saa kadhaa wakihojiwa kuhusu tukio hilo. We the County Assembly of Wajir, we are demanding that the Honorable Speaker to announce Honorable Abdinur as the member for the board for the minority party latest by Tuesday. We gave this position to the Honorable Member for Wagala Ganyure 8 months ago. We are asking up to now why it has not been announced. There is no worry of maybe having fights within the assembly, but that will open up a legal tussle between the assembly and the members. Hata hivyo, wanachama walio wengi walikuwa wametia sahihi kumteua Abdullahi Isaac, mwakilishi wa wodi kutoka El Nur, kama mwanachama kwenye bodi hiyo. Tumisonga mbele katika counties 47, sisi ndo tulikuwa number one. Lakini sahihi si vile tunaona tunaenda chini kabisa. Kama siasa ikiharibika, obviously ina affect biashara. Kwa miezi 9 sasa, wawakilishi wa wadi kwenye bunge la kaunti ya Wajir wamekuwa kizozana kuhusiana na uteuzi wa wanachama katika bodi hiyo, jambo ambalo limelemaza pakubwa shughuli katika bunge hilo. Abdi Kafar Hussein, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Wajir.